Dia washasha. Yeah, my dear, those who are watching, you thank you very, very much. If you have not subscribed, please subscribe. Yeah, yeah, thank you. Like and share. Yeah. Leo, nataka tuongele kitu kinaitwa boka. Boka ni mboka. Asante tena sana. Uko na kaugali kwa nyumba diko haka, unauliza, unajiuliza utatoa mboka wapi. Usishangae hasura mwenzangu, kwa sababu nimekuja kukupatia mambo yote. Uko na unga kwa nyumba alafu unashinda utatoa mboka wapi? Una hata kifaa kwa mfuko. Leo nimekuja kukuambia mboka ni mboka. Uko na nyanya. Unaweza katakata nyanya yako, ukule na kashubali, na utilie nini pilipili lakini si ile tamu, utilie kwa umbali. Ama ikue hauna hata nyanya kwa nyumba. Unaweza enda kwa jirani yako mundanganye, neighbor, niko na boga, imebakisha tu nyanya. Lakini unajua wewe hauna mboka. Akupatie hizo nyanya, ukunje ukatakate, na upike na ukule na ugali yako. Tena, hiyo ni round number one. Round number two, kama hauna mboka kwa nyumba, na uko na ugali, ama uko na unga kwa nyumba, unaweza fanya hivi. Unaweza pika hiyo unga ugali kubwa. Tena uchukue hiyo unga umbakise, upike ka ugali kengine kidogo. Hiyo pia ni mboka. Ama unaweza kuwa na kaunga kwa nyumba, ama ukue na kaugali kama hii, na una mboka. Tena jirani yako akue anapika kanyama. Hiyo ni mboka ya tatu. Chukua hiyo ugali yako, enda hapo kwa jirani yako, unanusa nusa hiyo harufu, unakula. Hiyo ni mboka. Tena unaweza kuwa uko na unga kwa nyumba kama hasula, na una kitu kingine. Pika kaugali kwanza, tena ubakisha kaunga kidogo, pika kauchi, tena ako kauchi ukule nayo ugali. Hiyo ndiyo mboka. Asante sana.